Kunguri, kwani leo ni nini unajifulia nguo? Kwani kufua ni mbaya? Si niliacha huku umeoa, kwani unafuaje na umeoa? Kwani unaishi Kenya gani? Hala? Kwani Benye Ruto umefanya character development? Sasa unablame Ruto wa nini? Nilikuwa nimeoa vizuri. Hii kazi nilikuwa nafuliwa. Bibi ilibidi nifukuze juu ndainaitisha 100. Ukafukuza bibi? Kwa ni ngombe tu. Marriage certificate ndio tafuta marriage certificate. Kwani lazima tafuta chakula? Kwani lazima mkioana Ruto ajue? Sasa si tuko Kenya na yeye ndio rais wa Kenya. Kwani lazima atajua? Si mnaweza si watu wameoana huku chini ya maji. Hapana bwana, sisi tulianza kutumiwa message tukajua kama mimi tufungwe jela bwana. Ati message? Nini? Wewe ukupata hata wewe una bibi na kufia. Sasa umeamua ujifulie juu bibi alienda. Umeamua nijifulie bwana. Alafu tena kuna kitu nimerealize nikichukua hizo nguo kwa nyumba. Aliacha hapa kakiteka uchukuzi. Kifuniko ya asali. Hey, na hii lipi inavaliwa na mtu? Kwani inataka kuvaliwa na fanya? Hey, hata hii ni nini? Haki ya Mungu ni mambo gani? Eh. Wewe hapana, hii ni yako. Ni mambo ya mambo. Eh, na nini hiyo nimeona hapo iko na rangi hiyo? Hebu nijaribu tuone. Iko ndo mambo inatupeleka huko. Eh, sasa mimi najua karibu nilete hao mama wa kufua nguo. What are you saying? Nikaona hapana, acha ikae bwana. Sasa si ungeniita tu nikusaidie. Ngoja kwanza. Sasa hao mama atabidisha pesa. Hiyo pesa pia ipatikane. Alafu kuongeza Ruta anaweza dhani hiyo ni bibi yangu. Lakini sasa nyinyi hata nyinyi naye mko na maneno. Ai. Kulika ni gani 300 dola naitishwa nini? Sema tu LG. LG hiyo ni nio ya LG. Ama Sony. Sasa ndo maana. Mimi najingangania peke yangu. Sasa bibi atarudi. Itabidi tufanye akujenge kisirisiri. Na hiyo siwezi sema kwa kamera. Ni. Kenya Airways itanivujia bwana. Come again. Kenya Airways itanivujia bwana. Ruto hata kuona. Ni mjanja. Kama nilikuwa nimetumia ma message. Kwani anatumia watu? Kwani imekuwa sasa? Kwani anapigia watu simu? Kwani imekuwa sila fani? Eh, atakudai mpaka nini wewe bwana? Eh. Sasa bwana tutolee kitu bwana turudishe mabibi. Tunaumia. Sasa bwana ni tukatoto. No yanza sasa. Ukipenda tutaanza na bwana. Tunaumia bwana tufuri. Bwana hizi nguo zote tamalisa lingi ndio mbiangu. Si ni zako ni nama nikasikia mbonge nasema inagohoa bwana. Kwani mnavanga na asla? Ile smoke ibo. Sasa zimiali kukuza bibi si ni ningekuwa ni bibi na bwana. Bibi ni yake ama ni yako? Sasa alikuwa na sasa alimwona na tuchaji pesa. Mnashare bibi na asla ama wewe bibi ndio una Sasa kama ni yangu inamhusu nini aseme nidorete? Unajua yeye wakiwa na recho wanaendelea poa. Kwani bibi ni red hapo unalipia fee ama ati unamnunua na 100. Sasa hiyo jalipa mahali. Una imagine. Ai, wewe bana asla nakato to. Umakuwa gano tawe. Yaso na holo really was. Poa kuna kuchipu vindu vikali was. Sasa yana ni mkaleo kimuangalesha kiluya ataelewa. Lakini si ni kigeni. Ako na wenda, ako na wenda na matiriti. Wala mtu wacha wao wako na adioli. Shenzi mtoto mdogo mjinga. Pumbafu. Mwanga hapo. Shenzi sana wewe, acha adioli yako. Adioli handi adioli baba hekuzabe. Worom za kuruya bana. Arusha mangondo kana bwana. Akurele za free. Makuba kana like nuko ira bahasi. Ukalipi sio tawe. Ndio bana vile mbora mli. Na tena cha kitu kingine ni hii. Waruyo ni watu wako wapi bibi? Sapa. Kumi. Sasa hebu imagine ukiwa bibi kumi unakuwa kwa na 1000 ngapi? Milioni moja. Milioni aso la bwana. Aso la kishoya ama. Hiyo ni aso la bwana. Hiyo ni kama aliwaingia kiluya kisi. Unaona? Hii ni kukonda tangu bibi aenda. Wewe. Tumeshangaa sana. Hapa naisa athirika vipi? Hata naisa kufa kwa sababu naangalia naona kuna tuko na mahali pa hatari.
Inakaa ni kama imefungwa kwa flag post. Pesa ya mshipi. Hakuna manyama zisizofunika. Sasa umeamua funga na gebo. Si ndio? Nada ni ndio ni ba charge pesa ya stima za. Unafunga suruali natumia mshipi ya stima. Anaanza kunitax. Unafunga suruali na type C. Sasa ndio ni. Ni unanimekia tangu.